Na mtazamaji, vuguvugu la wanachama wa Communist limeishtumu serikali kwa madai ya kutumia makachero wa serikali kuhujumu utendakazi wa vuguvugu hilo, kunradhi, huko viongozi wakitishiwa. Kulingana na naibu mwenyekiti Buka Ngeso, uongozi wa vuguvugu hilo hautatishika kamwe, huku akisema wako tayari kutetea haki za Wakenya dhidi ya uongozi mbaya serikalini. Kauli hiyo iliungwa mkono na wakili Fred Ogola, ambaye ameitaka serikali kushirikisha kila mmoja kwenye masuala ya uongozi wa taifa hili. Haya alizungumza kwenye mkutano ulioleta pamoja wanachama kushiriki zoezi la uchaguzi wa viongozi wapya wa chama. This Congress arrives at a critical juncture amidst intensified political repression, class struggle, and efforts to thwart our revolutionary mission. Comrades, our leadership and members continue to face digital and physical surveillance. We want to encourage Communist Party of Kenya to be true to the ideology, ili waweze kuungana na sisi kama Concerned Citizens Movement. Tukiungana pamoja kama wananchi wa Kenya, tunaweza kubadilisha hii nchi iende mbele.